Mwasi Damas Kamani, atafuatiwa na Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo na Mheshimiwa Jafet Ngailonga Sunga jiandae. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na mimi kwa kunipa nafasi ya kuchangia katika wizara hii muhimu sana. Kwanza nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri na watumishi wote wa wizara hii kwa utekelezaji mzuri au uwasilishaji mzuri wa mpango uliofanyika hapa mbele yetu. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu tangu mwaka 2021 mpaka mwaka 2024 tunapozungumza sasa hajatekeleza tu mipango ile ambayo ilikuwa imepangwa, lakini ameenda mbele zaidi kutekeleza hata ile ambayo hatukuwa tumeipanga. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze kwa sababu uwekezaji ndani ya nchi yetu umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Tunapozungumzia sasa hivi, uwekezaji huu kutoka nje kuingia ndani umeongezeka na umeonesha impact yake katika ajira kwa vijana. Mwaka 2021 uwekezaji wa nje ulikuwa unazalisha ajira takriban 53 kwa mwaka, lakini tunapozungumza sasa mwaka 2024 tunazungumzia zaidi ya ajira 212,000 kutokana na uwekezaji wa nje. Kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, uwekezaji huu haujafanyika tu au haujaletwa tu kutoka nje kuingia ndani, lakini pia uwekezaji wa serikali ndani ya nchi yenyewe katika kila sekta umeongezeka maradufu. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna msemo unaosema ambaye hakumuona mama yake akiwa kijana atahisi baba yake alipoteza ng'ombe. Kwa sababu wale ambao wanabeza yanayofanyika katika serikali sasa hivi, labda tuwakumbushe kwamba kule tulikotoka tumetoka katika hali ambayo kwa sasa tuko mbele kwa kiasi kikubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka huu ni wa kipekee zaidi kwa sababu moja, tunatimiza ule mpango wa miaka 5 tuliopanga kuanzia mwaka 21 mpaka mwaka 25 wakati bunge hili likiwa linaanza. Lakini mbili, tunatimiza dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025. Kwa ni muhimu tukajitafakari kwamba katika mipango hii wapi tulipotoka na wapi tulipo ili twende mbele, na naipongeza sana serikali kwa sababu tumetafakari kwa kina hasa katika utengenezaji wa dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukizungumzia maendeleo ya nchi hatuwezi kuacha kuwazungumzia vijana. Na bahati nzuri tumefanya sensa hivi karibuni na imetuonyesha zaidi ya 60% ya wananchi katika nchi hii ni vijana. Kwa maana ya kwamba taifa hili ni taifa changa. Na changamoto namba 1 ya kijana yeyote wa Kitanzania Mheshimiwa Mwenyekiti ni ajira. Kelele yetu tabaki pale pale. Tunajua kwamba hili ni janga la kidunia, lakini katika nchi yetu nipongeze sana serikali. Kwa sababu kwa kipindi hiki cha tangu mwaka 2021 mpaka tunapozungumza sasa, jitihada zimefanyika na vijana tumeziona. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumza sasa, kupitia diplomasia ya kiuchumi iliyojengwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, taifa letu limeweza kupeleka nje na kuwatafutia nafasi za kazi vijana zaidi ya 7,000 tunapozungumza sasa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ajira zinazozalishwa kutokana na uwekezaji huu unaofanywa na serikali ni nyingi na ni kubwa. Zaidi ya ajira 40,000 zimetangazwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru. Lakini hata zile ajira zisizo za moja kwa moja zinazozalishwa na uwekezaji katika sekta binafsi kupitia mazingira bora yanayoendelea kutengenezwa bado ni nyingi, na kwa kweli tunaipongeza serikali yetu. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tuna mengi ya kushauri. Kuna article moja inaitwa Unemployment Crisis in Tanzania. Should the government be blamed or are the youth a burden to the nation? Mheshimiwa Kitila, nitakutumia hii pia uipitie. Ni nzuri sana. Na mimi najaribu kusema, tukizungumzia changamoto ya ajira kwenye nchi hii, wengi wetu tunazungumzia zaidi tatizo la mifumo iliyoko kwenye elimu. Na mimi nipongeze serikali kwa sababu tumefanya mapitio makubwa sana ya mfumo wetu wa elimu. Wengi tulilalamika juu ya mfumo wetu kuwa more theoretical, sasa tumebadilisha na mfumo wetu umekwenda kuwa more practical, kumuandaa kijana kupambana na changamoto zake. Lakini tunazidi kutoa changamoto kwamba je, tulivyobadilisha hii mifumo yetu ya elimu, maana yake tatizo la ajira ndio litakwisha katika nchi yetu? Je, hiyo ndio ilikuwa changamoto pekee katika nchi yetu kwenye ukosefu wa ajira? Na mimi ninatoa hii changamoto nikitoa vitu vingine vitatu ambavyo ninaamini pamoja na kwamba mabadiliko katika mfumo wa elimu au elimu bora itamrahisishia kijana kuweza kupata ajira au kujiajiri, lakini haitamgarantii kwamba atajiajiri au kuajiriwa. Na kwa vile haimgarantii, kuna vitu ambavyo pia ni lazima tuende navyo pamoja kwenye mipango yetu ili tuweze kutengeneza mazingira bora ya kijana wa Kitanzania kujiajiri au kuajiriwa. Moja, uchumi wa nchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kijana hata akipata elimu iliyo bora kiasi gani, kama uchumi wa nchi hauko stable, maana yake yule kijana hawezi kubadilisha ujuzi au elimu yake kuwa rasilimali. Maana yake ni nini? Ni muhimu tukaendelea kuchanganya akili zetu, kuendelea kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wa nchi hii ili kufikia viwango ambavyo tunafikiria. Mheshimiwa Mwenyekiti, takwimu zinasema ili nchi iweze kuwa na uwezo wa kuhudumia au kutoa huduma zile muhimu kwa wananchi wake, ni lazima makusanyo ya kodi yachangie GDP ya taifa zima kwa asilimia kuanzia 15 na kuendelea. Na katika nchi zetu za Afrika, bado nchi nyingi tuko kwenye 7% mpaka 12. Hatujafikia hata hiyo 15. Maana yake bado uwezo wa nchi nyingi wa serikali zake kuhudumia wananchi kikamilifu bado ni mdogo. Leo hii kwenye sensa tumeambiwa tuko Watanzania zaidi ya milioni 61. Lakini tulikuwa tuna tax base ya watu milioni 3 tu. Na juzi Mheshimiwa Makamu wa Rais ametoka kutuambia kwamba tax base hiyo inazidi kushuka, manake tuko kwenye milioni 2 na kitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezekani tax base ya watu milioni 2 ikahudumia watu milioni 61. Haiwezekani. Lazima serikali yetu ije na mipango ya kuhakikisha tunaongeza tax base. Watu walipe kodi ili nchi hii iweze kuendelea mbele. Na mimi niliwahi kushauri katika bunge hili na nitashauri tena. Mheshimiwa Waziri, ninashauri tuondoe mfumo wa fedha za makaratasi. Tuweke mfumo wa fedha za kidigitali, cashless economy. Wewe umetembea nchi nyingi Mheshimiwa Waziri. Nchi nyingi zilizoendelea hawatumii fedha za makaratasi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu serikali inatakiwa itambue transaction zote zinazofanyika katika nchi yake. Lakini hii itasaidia kupunguza kiwango cha kodi, lakini kutoa elimu kwa walipa kodi kwa kila mmoja kuweza kuchangia katika keki ya nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii mimi na hii karamu hapa, serikali haijui nimenunua wapi. Lakini kwenye mifumo iliyo thabiti, serikali inatakiwa kujua hata hii kalamu mimi nimenunua wapi, kwa shilingi ngapi, na VAT imelipiwa kiasi gani. Hiyo ndio mifumo ambayo itatusaidia kukusanya fedha za kutosha. Na katika hili Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana wengi, jana amezungumza waziri wetu wa utumishi kwamba vijana wanalalamika kwamba pamoja na kwamba uchumi wa nchi umekuwa na wao wanauona, lakini kwa nini ajira haziongezeki? Ni kwa sababu hatuja translate kukuza uchumi wetu kuingia kwenye wage bill yetu. Tukiongeza makusanyo, maana yake tutakuwa na uwezo wa kuhudumia wananchi walio wengi, uwezo wa kuajiri vijana walio wengi. Kwa hiyo itasaidia sana kuweza kuondoa vijana wengi mtaani. Hilo la kwanza. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mahitaji ya soko dhidi ya maarifa alionayo kijana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata kama kijana ana elimu bora kiasi gani, kama ile elimu yake haiko marketable kwa wakati huo, haiwezi kumfaa. Nitoe mfano mdogo. Let's say kuna fundi ambaye ni excellent kabisa wa kutengeneza feni, lakini dunia imebadilika, sasa hivi kila mtu anatumia AC. Ufundi wake hautusaidii. Ndivyo ilivyo. Kuna statistics zinazoonyesha kwamba sekta binafsi inasema vijana tunaowatoa kwenye vyuo vyetu, maarifa walionayo si yale wanayohitaji wao kwenye ajira. Maana yake ni kwamba tutakuwa na vijana wengi, lakini sekta binafsi haiwezi kuwameza. Nitoe mfano pia mwingine. Tulipata nafasi, na nishukuru sana serikali yetu, ya kupeleka vijana zaidi ya 200 madereva kwenda katika nchi nyingine kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini kufika kule, tena tumepeleka vijana waliopata elimu kupitia NIT vyuo vyetu. Lakini kufika kule imebidi wapewe elimu nyingine. Kwa nini? Kwa sababu elimu walionayo imekuwa outdated. Wanatakiwa kupewa elimu nyingine kwa ajili ya kuoperate vyombo vilivyokuwa na teknolojia iliyo juu zaidi. Maana yake ni lazima tu-update mifumo yetu. Kama ni VETA, maana yake elimu ya ufundi tunayoitoa iendane na mazingira. Leo hii tunatakiwa pia tuinvest kwenye career guidance. Mimi naweza kuhoji kwamba Mheshimiwa Waziri, katika kutengeneza mipango yetu, je, tukianza kuwahoji wanafunzi wote walioko vyuoni kwamba wewe unasoma ualimu, kwa nini umechagua kusoma ualimu? Si wengi wanaoweza kutuambia ni kwa nini amechagua career aliyochagua. Wengi atakwambia ni kwa sababu kulikuwa na mkopo au kwa sababu niliambiwa nikasome. Lakini tunatakiwa kuinvest kwenye career guidance ili katika mipango yetu ya taifa tujue kwamba kwa sasa sekta ambazo ziko booming, kuna labda sekta ya logistics, kuna masuala ya gesi, labda kuna utalii, ili vijana wajiandae wakiamini kwamba sekta hizo ndiko maendeleo ya nchi yanakoelekea. Ili hata kijana akipata elimu bora, iwe elimu bora na relevant kwa mazingira yanayohusika. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la tatu ambalo tunatakiwa tuliangalie pamoja na kuwa na elimu bora ni fursa za ajira. Kama kijana akiwa na elimu bora lakini hakuna fursa za yeye kujiajiri kwenye eneo husika, maana yake elimu yake haiwezi kumsaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitatoa mfano.
Keki ya taifa hili ni ndogo na wote tunajua, na tunaigawana hivyo hivyo kwa udogo wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana wa Tanzania wanajua fika kwamba serikali haiwezi kawaajiri wote. Hilo wanajua. Lakini wanachohitaji ni matumaini ya kesho. Kwamba kama sijapata leo basi nitapata kesho. Leo hii tuna mifumo mizuri sana serikali imeanzisha ambayo inasaidia watu kuomba tenda za kazi mbalimbali kwenye halmashauri zetu. Na wote tunajua kwamba hii budget tunayopitisha hapa zaidi ya 60% inarudi kwa wananchi kupitia halmashauri zetu kwenda kwenye miradi mbalimbali. Sasa hizo tenda utakuta kuna kampuni iliyoko Dar es Salaam inatenda Njombe, inatenda Mbeya, inatenda Mwanza, inatenda barabara, inatenda karibu barabara 20 kwenye nchi moja. Unajiuliza, leo hii Chama cha Mapinduzi na serikali yetu imetoa elimu bure. Kuna wasomi kila sehemu. Ni kwa vipi kampuni inayotoka sehemu moja ikaenda ikatenda zote hizi? Kwa nini tusiweke ukomo ili hii keki ndogo ya taifa hili tugawane wote? Kama barabara iko Mwanza, basi sisi vijana wa Mwanza tunufaike nayo. Kama barabara iko Mbeya, vijana wa Mbeya wanufaike nayo. Leo hii kila sekta tukizungumza hapa, kama ni umeme, lea umeme unapelekwa kila sehemu. Maana yake kuna mainjinia wa umeme kila sehemu. Wafanye kazi wahusika wa eneo hilo ili hii keki inayosambazwa bajeti hii ya leo, mtu kijana awe amekaa nyumbani anajua, anafuatilia kwamba Mwanza imepangiwa shilingi ngapi. Watu waanze kufuatilia kwamba jamani, Mwanza imepangiwa kwenye mabarabara ni bilioni 5. Maana yake anaanza kujiandaa kwamba nimeshajua kwa mwaka huu nijiandae kubid, tutapata hiki na hiki. Watu wagawane keki hii kwa usawa. Wananchi wote au vijana wote ndani ya nchi hii wamewakilishwa na wabunge ndani ya bunge hili. Nani ambaye atakubali wananchi wake yeye wakose ile keki wakati wananchi wa sehemu nyingine wanapata? Tutengeneze mifumo ya kugawana keki hii kwa usawa. Vijana wapo wasomi kila sehemu, wako tayari kufanya kazi, basi waweze kupewa nafasi au fursa za kufanya kazi hizo. Tuwaamini vijana wetu, tumewaelimisha kwa gharama kubwa, wanayo hali na uzalendo wa kufanya kazi. Mimi naamini tukipanga mipango mizuri, tunakwenda kupunguza kabisa changamoto ya swala la ajira kwa vijana hawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono wetu. Asante sana Mheshimiwa Damas Kamani. Mheshimiwa